course, the 42 kilometers race, our main race, is finally over after a long wait. When we're coming to you live from the Eldoret Sports Club, where the winner of the 1.7 million Kenya shillings this year is already known, and it's no other than Philip Cheruiyot. Mbio ya leo imekuwaje? Mbio ya leo ilikuwa kali sana. Halagine kupitia maombi na kuchipirepea. Nilikuwa nikimbia kasi. Na kuna mtu alikuwa mene promise nikimbia huko Italy Venice na ikafail. Sasa nikaona file nimechianda, singeweza kukimbia kasi tena. Ndiyo file ilifail, nikaweka akili yangu yote kwa kasi. Mbio leo kwa hakika haikuwa rahisi kwa sababu kulikuwa na former World Half Marathon champion Wilson Kiprop. Uliweza aje, na alikuwa ameongoza kwa muda, uliweza aje kumpita? Kwa kweli Wilson ni mwanariadha mwenye wako na nguvu sana, na nilipomuona hata niliweza kuongea na yeye na nikaambia tukue patient, na akakuwa patient. Lakini unfortunately Wilson aliweza kuanguka kwa kilomita karibu 22 hivi. Ndio nikaanza sasa, nikasema kama ameshaanguka nikachukua tufande na nikamove mbele. Hii ni mara yako kukimbia mbio za Kass Marathon? Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukimbia mbio za Kass Marathon. Na ukiangalia unaona kama ni mbio, ukiangalia vile kosi imekuwa leo, unaona kama ni mbio ambazo ungetaka kukimbia tuseme mwaka ujao? Si kweli ndaweza kukimbia mwaka ujao ili niweze kutifea ni title yenye nimepata siku ya leo. Sitaweza kukosa. Juu hapa ni nyumbani. Ninaishi home of champion Iten. Na hapa karibu hakuna ni tax free. Ni karibu sana na yasa kutrafel tangu mbani mbaka Kapsabit na niweze kukimbia, na ni bio ambayo kwa kweli hali ya chuu sana. Haiwezi sindaniana na kitu na huko ngambo. Unaweza kukimbia huko ngambo upate pesa kidogo, lakini ya Kass kweli, it is really nurturing. Tukiangalia kama hiyo pesa ambayo umeshinda leo 1.7 million. Wanariadha wengine watasema mimi nita invest tuseme kwa training ama nitafanya kitu fulani. Kwako wewe unapanga kufanya nini na hiyo pesa? Kwa kweli hiyo pesa nitaweza kukawa kwa kategori tatu. Ya kwanza kabisa niko na my young athletes wenye tuna train pamoja. Sitaweza kusawa tuta train pamoja niweze kumendei nao. Na ningeweza kuambia kafana wetu Bwana Tolgos ya kwamba lazima niende mpaka kwake nao athletes wangu, ili pia na yeye aweze kutusaidia juu nimekuwa nikiumia sana kununua mafuta ya kari mimi mwenyewe. Na niko na athletes wale young. I like nurturing young people, to mimi ni young. Na najua sisi tunaitwa 4GB. Sawa. Kuna wengine tuko 4 from different categories, lakini wote tuko 9. Sawa sawa, all the best. Asante sana. That was the 42 kilometers men winner, Philip Cheruiyot, speaking to us about today's race, which he says, of course, was very tough. As you all know, Wilson Kiprop, who is a former world half marathon champion, was among the participants of the 42 kilometers race.